lazima tuongee kukiwa kiti hiko na kiti kiwa hakuna, na tusimamie haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nimesikia yote. Hata nimesikia ndugu yangu Kiarabu amesema waiba ikufika. Hai, hapana. Kaangi mbotoni ya mwana haya. Hata kama waiba imenithurumu mimi na wenzangu, mimi ni mshikandao wa chama cha waiba na sijapigana, nitaingia ndani nipigane. Na ilabi nikambi nini ukitia kwa waiba wona ambi ilazika la ambi ni kama nilani mbukimu ndo ikawu. Bani ya wanga wanakaa ndani ya hiyo chama nikiingia ndani. Ni vile tu mimi kwa nafasi yangu and with my status, there's no way I can be seen and I can allow myself to be seen to be leading a rebel faction of people that oppose the interests of the Kamba community. Apana, yani nyenoneke. Nino na kuinga Kalonzo na Musaliza Mungu. Niete kaki Ukamba. Historia yama kunataka yandepe tofauti na wana waliokwepo. Maana mimi ndio ninasema kama Wakamba wangemshika Ngei sawa sawa na wamfunike Mangu, hata kama ana uchafu Ngei angemurithi Kenyatta kama rais wa Kenya. Lakini kwa sababu alichapa na wenzake, waliomchapa Ngei ni Wakamba, waliomfanya aonekane dhaifu na mtu hovyo ni Wakamba. Ngei anota azikomwe aitweka ni Mudhenji. Kini ada lusa John Mokela nani yanu nadari kumuthe kine kuli. Sasa mimi nikianza vita yangu na Kalonzo, Ukamba utakawanyika. Na Wakamba wakikawanyika, mimi nitakuwa mtu wa kulaumiwa na jamii ya sasa na kizazi kijazo. Wewe unataka kujenga msingi wa siasa katika Ukambani ambao watoto wetu wataambiwa inumu kekala za mudhamundu wa hili onamba doti kitiki Kalonzo yekwa onake dhirino useuba isuti isulizeo. Lakini siyo yandikwe mudhamu alikuwa na kibisana na Wakalonzo, mimi sikai na yeye kwa sababu ni mzuri. Hapana, sikai na yeye kwa sababu anafaa. Hapana, lakini nakaa na yeye maana tumemuuza mpaka kufikia kiwango cha kuonekana kwamba kati wanaotambulika katika Kenya kisiasa Kalonzo ni mmoja wao, na ni mmoja wao kwa niaba yenu. Wakati niliambia mtu anakikuta kama nyinyi wanasiasa, mmoja wenu aende Uhuru Park aite mkutano, yeye watu 200 nitamwambia wewe ni kiongozi. Kibuda aende Tononoka Mombasa aite watu mkutano wa watu 100 nitamwambia wewe ni kiongozi. Mtu akajaribu kujipima na maneno ya mudhamu, akaenda kwa ile sanamu ya Kimathi pale Kimathi Street, ile temet, na akatoa shati ndio ile tai yake nyekundu na shati nyeupe ionekane. Akatembea hata waombaji wa barabara, hakuna mmoja aliwekea mtu akikombe amwekee 25. Hizi na uswali, na nyinyi niliwaambia mtu atatoroka. Lakini mtu na atoroka mudhama kukeza ikwano kukekwane imaila kwekwa hali ndio mwenye atakazuika yuno kwa mabende kwa imani. Amete nyani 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 nyani, kwa sababu leo jana gazeti imesema kama kuna kaunti inaongoza kwa kutumia pesa vibaya ni kaunti ya Machakos. Imetumia 612 million shillings kwa mambo ya kutembea na kusafiri, and then misusement of money. Kaunti Machakos after Kitui being number 3, number 4 was Machakos and number 5 was Kitui. What a shame. Mimi nataka niseme tunataka maendeleo. Wakenya ni watu wa ajabu na wanaweza kufanya mambo ya kiajabu. Angalia vile mkimbiaji wetu hapa nyumbani vile amefanya leo. Umeona? Wakenya ni watu wanaweza mambo. Angalia ile ndani imesema Mombasa imefunga na Wakenya mpaka pale ilikuwa, maana ilikuwa ni lazima kuitoa na Wakenya wataitoa, wakaitoa.
Sasa hii ni kitu gani tunaongea maneno mengine? Nimekundua kule walimu wamezaliwa Murang'a. Murang'a is where one John Njoroge Michuki comes from. Na kama leo John Njoroge Michuki ambaye mimi na yeye tuliweka saini ya Kalonzo na Kibaki kuungana na Musila na Kimunya achukue uongozi wa Kenya, kama angekuwa hai na ile sheria yake, wacha tuache uongo, walimu angekufa. Lakini Michuki alikufa, akakufa na hiyo sheria. Na sisi wa Kenya ni watu wa kushika hii, tunashika hii, tunashika hii, tunashika hii, na hakuna moja tunamaliza. Kwa hivyo ikiwa tutaenda tufike pahali, ni lazima tuchukue mambo yetu seriously, tuitilie maanani. Kama ni uongozi wa nchi, uongozwe sawa sawa. Mule nimesikia mkiongea hii maneno ya nini, na hii mto lazima